sorti d'Azidjan. Nabali nga mjuri sami himbabi li rekebesh ze sauti za hatu weka ngazi jaonro. Wangalizi watukufu wa Facebook. Garjoka na mauvon rejoy hadi simba bibanu. Wangalizi watukufu wa Facebook FM mafikira baha ya sauti nge jaonro nido mtu rambia iliri lungi ya mpango wa hatu wa hosiko ya lewo inu ikaro lewo mfumbili wafikio tarehi 28 ya mwezi wa juye mahazui zili na 24 lewo hamade heli maona ya maudhu raikaza yavo. Uliho dosi kwa lewe ngarjo hadisi habo ya kaya. Ngefanyao sihu zihui zili na majana maili na mengo mirandaru ranzi rais mzaman Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ya tilwa shivayani. Yo ni mauvu ngurijoi hadisi leo. Owa karibu maye wa siyasa ngwanda huu. Eba kejaja o wakati ya ukaya. Wanruwan ulikao warembe njema ni rais mzamani Ahmed Abdallah Muhammad Sambi watanganyia wamvukisha ya mahala yaliyo wamvukisha ya bonga mafuvu menji ngabo ikao ngebidio wafanye diplomasi warumie diplomasi ngabo na mafuvu ya saukao ibidia rumilwa ili wavukishe rais mzamani Ahmed Abdallah Muhammad Sambi yaliyo zangoni ranzido sikuila. Hata leo ikaonge timizio, eka lebeshele ya kalisibi, sihu zuizi ili na majana maili na mengo mirandaru, ranzi rais mzamani wahi dawla ya Komor, Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ya tula shivani, ranzi laihu vajo. Bila shaka rahare jani kema raia, ema kalma ya ujitekeleza wakangara jobu elini, chasi ufanya ya introduction, uson, ranzi ya ukaya, uson seproj politiki, yani wa karibu mwae wa siyasa wajau wa karibu mwae harumaika wo yeyezi ya sambi ivukisha wanruwenji hawifa yi wanruwenji o wanruwangu wanda hubi na mjomsome ya nimbavi ya uruvwa ukaeke jaja o wakati wanruwanu pia watanganyiha wafanya komite de soutien warumia zenzi ya mbali na mbali ya uka waishelee rais mzamani Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ya mahala yaliyo ngarjuha nisa hunungazija. Yabwe karivungu wangazija, ngabo wazir Madali. Ngabo wazir Murad Said Ibrahim. Ngabo wazir Abdurrahman. Ngabo wazir Miftah. Ngabo wazir Jafar Ahmed Mansab. Ngabo wazir Fahmi Said Ibrahim. Ngabo emakam raisi wahahe, bana Idi Nazam. Ngavo waziri mzamani bwana Abu Ubaid. Ngavo waziri mzamani Ahmed Hassan El Barwan. Ikao wanwa kama waziri. Ngavo ya direktor general Wahela Dwani mzamani. Ikao haka waziri wa Zabar Zandani 2016 huja Muhammad Daud Kiki. Ngavo Hassan Atumani. Ikao haka waziri waja wahi matembezi harumaye yezi ya sambi. Waudu wangazija. Wajau ngabo Abdul Wahab Abdallah ikao harali harais wa heshi swashangazija asibabu Ahmed Abdallah Muhammad Sambi
ngabo waje au procureur mzamani azajimze ha yeka rija harmale fuvuilo lazima rivirilie waje au wanrikao wahunru wahunru manfa hawahunru zinurambao promotion haruma yezi ya sambi abanga tsungonji ya haruma umva wakijeshi kawo ngaribakio ngazija inde list ya ngazija ngarjoso mwanzwani risome normal ngabo colonel Rafik ikawo leonge muwa hekozep wakati wasambi wa hundu misomo minji a beneficier formation zinji ngabo colonel Abinani kawo hakamu wahe ye FCD wakati wahezi ya sambi wajau ngabo Kapitan Swala ikao waide ya redeha muhu wa heran sanyma Ranzi Fakridin Mahmoud Mradabi ya redeha wazir waheze habari za ndani za he ensi ya hatu. Ngavo Muhammad Ali Swalehi ulio Mamadu. Ngavo Ibrahim Mhumadi Sidi wa waziri mzamani wajau. Ngavo ye komanda wahe jandarmeri mzamani bwana Ali Jambaye. Ngavo bibi Farwata wajau ngabo député Issa Soule ngabo jaye wa Ahmad Ashafi ngabo mwenye baraka setswali ngabo wajau Ahmed Sed Abdallah Salim ikao aka directeur général wa he hydrocarbure erjelkaze rais mzamani wa ile jumba la mawakala bwana Burhan Hamid ya urva ya wandwa pia wa wandwa hunda yelaza ya heye ziya sambi. Eke jaja wakati ya ukawatanganyihe, wafanye, igumwini, hawafanye kungumanyo, la ukawatahe wavukishe sambi ya mahala yali wa ukaya, zihalama za wakasambi ya puliliwa, raha mruka tuziwona. Garinja uharuma lesiwa lanzuani. Gavo, wazir Muhammad Bakar Dosar, ikawo weha kakabara asi, haka ulepe sao mwono wakati wa hezi ya sambi. Gavo, minister Ahmed Ben Said Jaafar ikawole unge balozi wa hensi ya Komor iho Senegal. Gavo, waziri mzamani, Dr. Sunhaj. Gavo, Anis Shamsidin ikawo haka muhafidh wa hele siwa lanzuani. Gavo, Musa Tayyib ikawo wajawo haka muhafidh wa hele siwa lanzuani. Gavo, Nakshami ikawo woi. Mungoni mwanu ikawo sambi haka wavungu waka haka wanzani wa waka luisa. Waka mshishia siri za haa. Nakshami ikawungu fanyoazi hujumbe la uraisi wa la Komor. Wajau ngavo waziri mzamani Saidu Jazila ikawole unge mwadishi jimla wahe wizara ya hele bundo. Nanyeze arudhu. Ngavo minister Nailan Muhaji ikawo haka ufanya haazi ya makati ya mwisho yanu haruma ya kurdo konti. Iho Cour Supreme. Ngavo Sharkan Bushran ikawo wehaka mudiru jimla waheze kampuni za telekom za hensi ya hatu. Ngavo wajau bwana Abu Ashraf ikawo haka mhu wahe ya hifadhi ya taifa inurambao hunu polisi nasional haka mhu wahe polisi nasional. Wajau ngavo haruma umva wakijeshi ngavo Colonel Bastu. Ngabo Colonel Bastu, ngabo Colonel Takfin, ngabo Colonel Dosar, ngabo Colonel Madaba, mzee wa hatu Madaba ikao yuka harmale swala mzuani, wajau ngabo Delami, warivungu wao Delami, ngabo wajau Colonel Talha, nana wajau ngabo Ubad Mirhan, ikao yaka mshawir mahsus wa Rais Sambi. Ekari vumbo wanru wao, haba hangara reja hiyo haruma lesiwa la mali. Lesiwa la mali bila shaka ngabo Dr. Ikili Luvanil, ikaweha kama kama raisi wa hahe. Hata yedi ya mfanyi liye kampanyi ya rendeha raisi wa daula, Dr. Ikili Luvanil. Ngabo Dr. Fuadi Mhaji, ngabo Minister Said Atumani, ngabo wajau Abiyamri kawo wakati hiyo hakadaf haruma le daula Komor Telecom. Ngabo Colonel Ibrahim Amada ikao wajau woi haka chef du corps wahe ye force comorien de la défense wajau ngabo Mohamed ngabo ye mudiru jimla mzamani wahe onikor bwana Aladdin Darumi ngabo Mohamed Ali Sayyid ikao woi wajau haka gouverneur
wahele siwa la mali. Huja elarifu ukashaika uhaka waziri. Wahe yeyezi ya rais mzaman Ahmed Amdova Mohamed Sambi. Rijeri kaze Bibi Siti Kasim ikao wajawo ihaka waziri. Wahe yeyezi ya Sambi. Nana wajawo minister Said Atuman. Yabo hauleha urajinga buwasaya ikao wabiliwa vumbula sharto kawbirilia. Hadharura mwishie uka wanruanu pia wahunru zemfaida za Ahmed Abdullah Mohamed Sambi wakati waheyezi. Eba kejaja wakati ya ukaya emavushe ya ukasambia puliliwa kayati ya ukawatanganyihe warumie ze ankle za hao, warumie ze biswara za hao, warumie ze relasyon wakati kao Sambi haka raisi hawafanyili ya relasyon, hawatajiri saharumu ujulwa, wafanya hata wavukisha raisi mzamani ya mahala ya jimundao. Nimambia ni kaleonsu huzuizi ili na majana maili na mengo mirandaru. Ranzi rais Sambi yeka le beshele ya kalitsibi ya fungwa. Yabo araha ngarijo buwa yelin ili emaranya wajitamke uliho dinamna warenga wo ye hadisi ya rais mzaman Ahmed Abdullah Mohamed Sambi. Nimambia nuka enambari rukuru mia dainu rikuha baade plus 269 332 70 10 ngamrejezo tena plus 269 332 70 10 mnugo para ya jitamke uliho leze de ya mauzura ya iraeli habanu osiku wale wono marhaba menji uliho garjo dunga imaraia wa jitamke uliho de mada ya hatu ya osiku wale wono rimnika niyo yabo ngamjo ujua upara harume telefoni ngamjo risamia ukaya unurili yole joto libarizi kabisa. Ya bonga rijo hishiria yelini ibula ya ukaya emaranya wajitamke uliho mfungwa wa rais Sambi. Owa karibu mahe wa siyasa itoti wafami mwa undahubi suala hama dalilu kao kawasi dalilu ya ukaya Sambi ngujwenda na upuliliwa. Yei bidi wafanye yeke jaja wakati waka watanganyihe ili ufanya inurambao komite de soutien ya yeshele ya rais mzamani ulivo hawarende njema ngamjojo upara ranzile makati yanu ye WhatsApp isaibula ili mjitamke haruma e 332 70 10. Nimwambia nuka ya maudhui ya leo rais Sambi ngufanyo nsivu ziwizili e kalebeshele ya kaltibi na majana maili na mengo mirandaru na ndaru owa karibu mae wa siyasa ikawari wavubu wabanu ikawari wahundu ya mavuna ya heyezi ya Sambi ngwaunda huu emaranya nganye na uhuria wa ujitamka harumao mpango wa hatunu ili mru ya jitamke ya elehele fikra lahahe uliho de mauvu riloni yoinu risaribu wa ye nambari ya hatu mudu ujopara harumae WhatsApp 332 70 10 yode WhatsApp rirumi yao ili rishili ye owakomor wa jitamka oje haruma lesu alalinu la rais mzaman Ahmed Abdullah Mohamed Sambi ikawo ufanyo sivu zivizili na majana maili na mengo mirandaru ranzi ya tiwa shivaani ikawo mwishi ya imahakama enamna wajitamka ukaya wamfungu dahari. Wamfungu dahari uliho de hukma ya tolwa ni Junaidi na niletengu la hahe wakahendesa imahakama ya rais mzaman evangenga mjori samihi mbaga ukaya mahalarili yu gabo itoto gabo joto wajau huvumbua ya bonga mjodore sheleziza gabo Abdurrahman Said Bakari kao haka wazir wajau wahumsomo gabo Hassan Hamadi kao haka wazir wahemali nana wasaya wenji ikau karnaushi dari wavumbue sha elimi saibulwa elimu jitamke uliho dompango wa hatu wa leo remambia nukahani mfumbili karjodo kavano rehadisi haruma mauvu mungoni mweze mauvu ikao zi husuo yensi ya hatu na garimushili yao ni maraya wa Komor mjitamke ili uliho demada ya husiku wale waunu ikao remambia nuka ngefanyao sihu zivizili na majana maili na mengumirandaru na ndaru ranzi rais Ahmed Abdullah Mohamed Sambi rais mzaman wa hensi ya Komor ya tilwa shivayani ikao hahukumula ukaya ngebidio ya tukaho pirizo dahari. Eba kejaja o wakati o wanru wahunda
ye enfaida ya heyezi ya sambi ikawali wafungo vangu watanganyi hawa rumi wa ustarabu walonu nana ye ze relation walonizo ili wavukisha ra isambi abo ya kaya emavushe kabati dalilu ya ukaya ra isimzamani Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ujopuliliwa yemezi jao au uma haujao sha mrungu yelewa ukaya ikara ili azali asumaninge ngebanu yabo sambi ujoba kivaju hata osiku Mwenyezi Mungu ya tuhumba ya rohe haruma emahala hoshivani yaliyo mara ya komoro ngarimwe shiliao ni rimambia ni ukaya ilini mungu jopara ye 332 haruma umva wa WhatsApp 332 70 10 ili emarangia mjitamke uliho dele suala linu ikao ngefanyao sihu majana ziwizili na majana maili na mehomerandaru nandaro ranzi Ahmed Abdallah Muhammad Sambi ya tulwa shibayani. Yelini ibulwa rimsomeyani wanruwano ikao wahunru ya mavuna ya heyeziyo revumbu wa ema makamra isi wa hae ranzili na vamu uja Dr. Ikililu na nawaja umamudiru jimla na mawazir wavumbu wa vanu ranzi mawaziru wa heza barizabonze wa zamani ranzi wa wahuwa idara ya hazi wa zamani ngari mshili yao ni mara ya komoro mjitamke uliho demadi da mshinzi riloni yole ovanu ezabidi wakaribu makisiasa wa sambi wafanye uliho rais sambi Gujihundo Shivani, Ranzido Skwila, ata mpaka dabaha. 332-70-10, Gujolpara Harama, umva wa WhatsApp, ili reishie ze fikra zahanyu nywa komori. Garijotsa hutba ya kawitekeleza, ili rimtinie nivari, uliho leori tsawwa, rihadisi ya mada, yara isimzaman, Ahmed Abdallah, Muhammad Sambi, ikawungu timizi, sihu, majana sihu ziwizili na majana maili na mengo miranda s'assure je lis l'article 4 Yao de mahakama ya hae Magistra Yao de mahakama ya hae Ngarjou tsa hae mahala ya kaurongowa Ili rimnikeni Ok, sa n'existe pas le Amin tumainu abantu wa simkia Ambawan Ahmed Abdallah Muhammad Sambi Tistayari Wamuhukamban pina wanyo Namfanyi Ntongo zanyo Oui, oui, itoja, monsieur itoja. Monsieur le président Non Ye Marongozi ya hekliya wa hatu Sisi ngarjujwari mwambiye Ya tsambi ukarangu ya hajabanu hafungwa Kaka tuta hazambo Shaho orongowa Harumi halibiru Yambe izo yeye ya loni izo ya tahoya mambiyeni. No. Zahusu ye continuation ya he process. Uh-huh. Kampikiri ame yu wajibu ya haya. Bala wakati matuwa ye decision. No. Oharuma ima kutajura ya fanya vangu. No. Ritaha suspension. Ya vore deri rongo wada sinayi. Bahe yeye ngena nungu ya tahoya mambiyeni ye kuru. That's Zahusu ye derulma ya he process. Antanko etele. Ya baba hambe se ko hamba zino moizu ikanga mjoka uruhusu rizi apuye rizi apuye ikaka mnaka uruhusu chaizo mjoka hushia zino hanona mgalio kursuivi rilio banuri muhimilie kamono kayo wajibu ya hae na katina faida ya uji ya haruma zefe ngarbakio haruma ye prosedi dako chabona mwabiyake brefu Monsieur le Président ishia zino mzambwa Wale wa yu haki ya hae, ya ambi hii na rungu ya nzo ya ambi. Shangabu wakati. Gabu manyasi tuwe ya ripara. Manyasa, salamu alaikum. Salamu wa rahmatullahi wa ta'ala barakatuh. Ngari hadiswe da sina ndo vingo jimuno da huwe kwezi. Oma hadiswe na mwananya elhombre. Elhombre kaisi.
Amashiswa shamayana, maore. Naam, garavishili yao liho dompango wa hatu ulonu wavanu, uliho ngefanya unsi huziwizi ili, na majana maili na mengo miranda runandaru, ranzira is Ahmed Abdullah Muhammad Sambi ya tuashivani. Eba wakaribu mwasia sawahahe wa udahubi, eba nyimaranya wakomoru mjote kilezaje uliho, duwanru wa munda ya faida harumayezi ya Sambi, uliho ngavo ikawuka jafungwa, wa mwanziani wa agenda eba mjumambia nongo hindi kuishayo uruva ya sumabala uliho ranzi ngazi uja mwalina na mzuani wa mwahunra e faida ya here, ya heyezi ya sambi mwananya journalist naam ni wa mwahunra e faida ya sambi wa wabi zito soroni wabandaya naam zabarini wabandaya maana I system yurumilo bali. Ngobrumilo amla gusof shimwali ujo yelewe. System yurumilo bali ngobrumilo urasist. Amba ino mzuwani lazmushwa rinfunge tapakahe. Pentre. Amtsaho mwonesi mgazijade hivi mmoja afungwa. Harma yezi ya zali. Kapsi mgazija afungwa wa hezwa da urejuski avila tolo. Wasi ngerele wao, wasi wa mwali. Yerelo wao wanzuani ambao le kestion do rasiste kaino tu ikiri leo ambari kinilu alao aringe jamdaili sambi imana kinilu ato jafungwe au mae ukawaru mwana ni babu moja mdumshe nibi sitikasimu sitikasimu kaino ujua leo ajime mage jamdaili masambali berewe ato ujua ndafungwe betu ujura tufungwa harmamu datobe wasi lazmushu wasi maranya wakumu rejipoze maswala mana ndini sambi afungwa laka sinazifungu na kula mga zijahetu wabali mamatuwa liberewa tujui mbana liberewa yani i problemu ili harmamu masu wakumu am clear na muhambiyo tujua yu kutubli hama i dunia kami wangazijangu murumili ya uruwa mwula nrumu Manyasi El Hombre huvumbua suala ya wakaya izo kuelinga wanru wangazija wakawafungwa wapuliliwa sha izo nanzo ni wanese wakaya riwono kao siku barua ni yafungwa wamoroni hata washangira waezi wajuha ili watsahe barua ni yafungulwa yeke jaja wakati mathalani leo Mustadran Abdu kejaja wakati Ahmed Bense Jafari kuhaka waziri wa hae, Dr. Sunhaji, wanzi habaru waja, jawa obo wanzi habaru wa ngonoka tujuru, nga mjojo wani sadamina uka ya, ala lhakika kukinga mwa prizonyo wenji, ngolewa wafungwa, hasibabu siyasa, nana waja umali, wafungwa, ani tikanzani juweze fikra za hao, eba keta jawa wakati, ya uka ya uwanzwani wa waluyo dawena, Azali Asumani wa mrongoze nana wa mika wa hundaze faida wakati wa hezi ya sama wakati mwanama journalist wongo yao waji wajahini wa mdele sambi ya funguli wa ayatulu makubamisha wa walio daina azali wa nzwani na wa mwali ofarizi ngeende kusira mbuwa ofarizi pi ya kasi mwadu mdele sambi watoluwa sambi na kewabo taafe basi ulewa mfet naamu Yabo yabo ikarbele mando yele fikra la hao ukaya shinu shiango shirumilo wanzuani na wangazi na wa mwali harumwezi azali asuma shinu shiango shirumilo wanzuani na mwali langa mkere nitu na mwabiyo mwafaya welewa wasipi hunu ngerambula nao na mnangazi jambo guwa welewa mwanama journalist Eba wewe leshawiri doka ya wanruwa jikome wa maruhe marani au leshawiri yuna loo mujade lino sijua nekangu edwa shi mwali keli maswaya hatu yu mararu aini mli ya jike mwali ya jike mzuwani ya jike mgazija ya jike atafsiri ungoparu wanruwa daruma confederation hatafsira mba lazufa mwana ya wande ya mwakuferansi paswere akuruza fomboni wanyu wangazija muzelimine mwamtsa mbrume mkemarua ranzori kemarua wangazija wanzwa kemarua vanu skanzani uzisa ukaya ujana suala muhimu ukaya wanulika mwarongo wangu wanesawe ya gestion bifanyo ni azali nga wangazija mwalewa shabanu izo nanzo nambe
vanu azali asumani ngu anglobe pia ngazi jazembia zirenda au pia ngu wakilie ngazi japia nam gamushili mwanama nam garambula nao nam wangazijamba ukana mbika limbe nam mbika limbe wele wa etafsi mbika limbe yavo nga mchuoneso yani nga mhuweka suyo mngazi njaka kanoto venza onimananya mngazi jaya kihonsi kawati mngazi jatu wanza yeziaha zaniru mngazi jaya ekaza ningu ushangu wanzo mngazi jaya mbwa jaya kinsi sabunga ramula na mfe nam wanzo le ya vatse mtaha wangu mngazi jaya mkemarua na mwona tazi paspor na hizi pizu sailuwa jentu wama emoroni mana ndinu asalaba kihungu wasu wanu njini asima kumori nzwa na mmali nambi ya vatse le wakaya heli waka uonesa ilu jimli sa madda ya hao leze fikra za hao waka uonesa ukaya wanu uangazi jangu watungu hanza wakemarua wadoruma ezisiwa ija wakati ya zabaki ija ija makati ya ukezisiwa zabaki warenge laiti ya ukaya ibidi warenge so jindwa jina la huende sausoni ema siwa ya hawa ya namna yu wanda ya namna yu keli urare kia mwazi ya kureza fungoni ijuwe rielewani usalama ushuki rimlibere sambi ngarduoka sambi wede politise muhimu arumema suha kwe marawu shaa azalula mwanzomre hituwa singa rambula na mwofere maraba meji el hombre kaisi kaongo jihundro haruma lesiwa la maore nchujo kanga wena maraba mwana mwanzo wenjeze mbali hatuwe na haun mwano mwanzo wanza ni ngeze wabo denu majweni na mtawu umizi mtawu ina ufwarisi mtaeha zimfanye e azalika tsaha imasuwa kumori kapsimla wenza masuwa kumori ila hulu moja sambi aruonesa danyungi na ukana ngubu anguwa watamao kasubutu rongwa mana lirazino hii rongwa alifuotu lepizo ne mduna rongwe zao rohoni mrafe shahi assalamu alaikum alaikumu salamu wa rahma marabame nji elhombre kaisika o hurenge fuvuarma wa mpangu wa hatu ngarijo ulinda telefoni ya saya ili mji ya harma wa mpangu wa hatu ikawo rimabia nyukai madda honu wa niruloni yo Rais Sambi Mufanyonsi huziwizili na majena maili na mingomirandaru na ndaru ranzi ya tulashivani. Yeke jaja o wakati wa karibu mwasia sawahahe wafanya watanganyi haigomini wafanya inurambao komite de soutien ili uvukisha Rais Sambi emhalayali yo haukayaze dalili ya ukayapuliliwa raha kazi tunuka. Narishidie namna Sambi ya kaujitamka wima kama wakati ya kauhukumla kwa mjarada wahe yesika ente ekonomiki. Ya ujiasa kasuspandewa. Ya we maafukangwa juwa uze nguizuzo tipia. Mimi nsina hugulia plazi. Ya ukaya wajiwa expose nongo zenugu yanzuwa mepia mjujua uzamba ikara risari muwa edusie ngarina uko fong zenugu yanzuwa zambi yao ngamina yakini ya ukaya makalima na mnandisa kanahu mjujonjia haruma zefe baishu ambu ya chinjie mjujonjia nukumandia hindi haji konserte nene maafoka wahe kaire maafoka wahe wambe wawo zihabari zonti pia eka exception wasuleve na zonti pia ekari njia haruma zedeba Dua katika o Mohamed Abdallah Mohamed Sambi ngujonikiwa umbrongo yambe na ndugu yanzo yambe. Merci. Tikanzani kadre ba mwe sur commissaire. Ano yoke tunji yakao kuchakubali chai kurge jua presini. Chama ndo nduka ya bon umranti ya avoka ya yambe abasha shi jua presi si duranza. Kwa na baro kanza mbe. Ala. Namjo parar mwe 332 70 10. President Ahmed Mohamed Sambi, canon Jiar Mazefe. Mande juste à faire des déclarations, très bref, on va rassurer le commissaire, de me rassurer, après, avocat, on va dire appuyer à Roma Isomètre Yamavan, c'est exactement ça, juste une déclaration, car deux joueurs, Mabi, moi je résiste à Katinjar Mazefe, chaque joueur au moins un robot, parce que, il nous procède pénal. Et d'abord, le procès pénal, le concernant avant ma avocat chandaï d'abord donc quand on a nous vendu un yo hakia donc avoir dom sahani on voulait rebouer uniquement arba soit jamais de fait pour les autres avant ya ouji bou met famille ba no kati majaba no mandi sa observations exception on a cette latitude mzifani donc mimi
sikuru daristimeo kaya amasa rahare jafanya lecture ya ordonnance de renvoi et accusé kana ujo fanya déclaration ujo fanya après la lecture donc abo mas na rendele les exceptions la cour a tranché Ewani nsesiste wala tsijwa maana ntini mhara yao abo mstoa ushahidi tena manyagunaja ban tsaporo mili wa sharia tsaporo volo haki na ngulasu lharmaiti na ivo tsa volo haki yodi anjali ya leo liovan na tulo shivani baada maa minne wanusu na mnanye se zarongolo amba aritibi na mnanye se zarongolo amba tivolo amgarakara togo nako talmambie niyo De ukamba tikia zirongo la van amba mtu yakalazimu aendese ya mahakama yani tide wanyu monsieur le president tikia zirongo la van amba ilazimu ikamba mtu ajende sa mahakama ni mtu kaone dossier d'accord na watu warongo amba dossier yo uyono d'accord abosona gatijati fara harma mahakama ti halal Nambeli za makadhi ti halali. Naam. Waja wasijoka mbari wode wanhukumuo. Armantongo nizo na wamba kazi zisho haki. Monsieur, monsieur. Bravo, monsieur le président. Monsieur. Sivenza nuhambi. Monsieur, monsieur. Madame ili wamba kwa mantongo za halo. Wami na ika ukenti amba usibaki wawe na masaseur. Mana zirongo lo ambari luwa irongo ambantu wawe lazim dekrede wahenti. Wawe mjamto wa arete ambari li wahenti. Wawe mahkama inika isi halal. Na makadhi kayasi halal. Wawe minsimambia ntis tayari. Wame huka ambanjo nimsaidia nimfanyo vulma. Tisi kaya nimsaidia mjomun vulumu wa mvulumu wangina. Vavo nsirongoa na mintu mainu amba watu wa sinkia amba wami Ahmad Abdallah Muhammad Sami tistayari wamu hukamba nkina wanyu na mfanyi ntongo zanyu halo mazenti mangie na mna mahenti mjomu hukumu na mna mahenti wami takubali wamu hukaharma mahkama ya haramu Nambeliza makadhi ya haramu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante marhaba. Yanu de makalima ika o rais mzamani. Wahe dawla ya Komoro Ahmed Abdallah Muhammad Sambe ya tekeleza musoni musoni mamaranya. Musoni we mahakama ya Moroni. Ranzi do sikuyo atampakada bahako ya ishi ya sauti ya Ahmed Abdallah Muhammad Sambe. Waja uye mamudai haki wa hae. Plus particulièrement Maître Mahmoud, Nana Wasaya, Wazilwa, kwa tujo ufanya, le ziyara waka udozifanya, wendawe wana sambi. So alajali inu, eke jaja o wakati, ya ukaya, o wangu wa hunda faida haruma yezi ya sambi, watanganiha igumi, ili huja, wende watunge komite, au kungumanyo la wani ya sambi ya ukaya ze dalilu za ukasambi ya puliliwa kaziti karana ujua hambandrabo eronge wangalizi watukufu wa he ya Facebook FM ri mambia ni ukaya ribuwa ya telefoni ya hatu mungujua lipara ya WhatsApp 332 70 10 Mungujo tiye plus 269-332-70-10. Erenge ngarijo ulunga. Ze hutba sambi kawa kawazi tekeleza. Na inu de hutba ya tekeleza. Osiku ya komboa. Au ya fanyi operasyon ya mbao operasyon demokrasi. Haruma lesi wa lanzua ni kawo. Haka itekeleza iho kandaani. Na rishidie hutba na si ulindi ya ze telefoni. Ili mpare mjitamke uliho de mada rilo ni yuvanu rimabani kama ujo para haruma ye WhatsApp ejen hadis na wanu ahumna ani zambazi zambongu kala zmika wa muzdale wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa habibi rabbil alamin
سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأوفياء المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وانا تقف ومسوي كمر وانيو وفيديو عمالي متحوى مبين رينغو زوجيش Marjoma melika mungu jo upara karjazia ye umparo mungu jo upara shamarjodo dunga ze khutba na sulidia ze telefoni za hanyu ili rijeni mushilie ni uliho deze fikra za mpango wale wo rilo nuba wanyu wafira mare mabenza muke de wafu wade ili ya wenti yao wa hafadhi inti wa hafadhi na ya maraia wa hafadhi na izmal wanyu watiru wa mwenze yiki ama ihazianyu wanuki dhambeli zinafsi zanyu na zoho zanyu hasbabu ya watan monsi pia yenyu mungu na mnusurun amhafadhin amtukuthin lewayin haldina la uraisu wa idawla na haldina la ubaba na umanaja na umana wa insi marangina tija armanda kutuku flanyulin elejen hadisi na wanyo ahumna anitandabu zanfungu kala zimika mamuzdale dumabiyanyo kamnungu jupara harumaye plus 269 332 70 10 harumaye mivaya WhatsApp garijofu mrenga ilia tekelezeze fikra zahe Ulingo de mauzo rilo ni yanga manyasi so yuri paro ngar jomrenga manyasa assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nam ngar hadiso da sina do vingo jumrum kabala ndao vuli ulimo ujitekeleza maye nam mama bilani nam ngamushio ukanza unje mu mpango wa watu Oui, nous avons un plan global vraiment où il y a très soit la présidente Sanguino. Non. Donc, on est dans la mairie, nous prenons le comme président, nous prenons pas comme dans le nom, quand le président, comment ça va se faire, on va faire des images, on va faire des images. Non. Kami nga mwuruko na mbaba mrezi, mbe mfundi, ya kawiri, tulanga darasa, reshindari, wenga babi maswala, renane, ya huma, ugofono, ugofono, watawana. Aku manual dulu ngar tadi house masa sebab udah bagi mesin dulu mau potong barang tu mesin dalam tu lah mau hire. Insya Allah mutan. Nam. Nah, kami ni sekali aku mau ambah eh, baru mana ada belum masa nak cuci mana hari. Anjali nana hanoka ya sambil ni apa pas adalah ya sabu sambil. Mana macam temen, aku muka sabu sambil buat mana buat anjali. Mwanadamu mbazema mbubu, ndarunga wote na tani mie kwa na maesha. Namu. Mbazema nyesu wanjuwa niluwa nguwa woka ya niwa mwali wambaa si si waula. Nuhuwa selikaremi sa sonsipia. Selikontreri, mwono hama azali majoritehe mengi de njuwani. Azali mwono njuwani nguhaliliwa tapiru juna wengu hamatari na shiuna shoglida. Namu. Na sile kontra ya zali mijiake mingi ya njia mkuluwa mawe, nguwangori, nguweziwa, welewa. Amtuwa mpano paranta bani, wanguzi hajawano, hako msiri na bani, wasi msiri ni aswadi. Mwami paranta, tamami paranta. Namu. Ati msiri ni aswadi. Ya mpa umu na zali, hende nzuwa ni mdopa na bani, hake nda bani, wabaha na batingea aswadi, mpa wazona. Mwena mika kwa wazona, hanyo kwa wana bidonga mandi yonzuwa. Namu. Yangazida, mahala mmeja ya zanungude ziwa ngubalibi watu adeta faranta Kamuja wana mzuwani ya rumwajuza kwa ziwa kiswali Umseru wapari kamuja wana mzuwani bali Kwa wangazija pia Wanangazija jiliwa kaba jaliba ali maso wangazija wangiliwa kutuwa bali Kwa hivyo kumdoni bali ale mwani, kamuja wana mwani ale mzuwani Abwese ni jona yesu wa mzuwani wa mwani wa kinde wana uka azali Uwasi na ritali hao siwasalia Sina kutabia ukaa mbuzahana na sihulu rujwa ndari jemo hatu, jemo ni sapamiza hatu. Karutu suguti na gade aru gospa mgari yao sirkali yaza. Mungo ni nani tuwa vya na mungu na mbaa. Mbariki, mwagompa mwagome na kutabia hao.
Chetiso ngisho kabisa rahana ngazija. Yani, emahala vahundao shabaha. Wanduwa jusa pankati, wabangu wanzo sambia kuliliwa, neka wanduwa aroma mashuhuli. Shaka bati raya ya jobuliwa, ya juhe na pano, ya rande nzuani, hato jorengu wakati yu yu, haukasi rande nzuani, kanzari asista aroma konferansi, Nori jari jusi wa nene jeshi ukaya kamyo ujofanyo konferansi hiyo Vaka wa mzwani yao Naam Chariso pia mwana maa wawwadu Na wade mungudu na mlaba na mwana adamu islamu kalaba mwezi mnuguni Na msutuno wambio kalijeshi la mzwani Wawwana mzwani mbowe nji Nga mwangati jolo hivyo usha wanduani mbowe nji Na msutuno wambio marume soa kiyo marami Matizumu wa maore mana mawala madongo wa paransa Mwemeza kamjaba kwa maore paransa Basi maswati yo marani Kabati mwanadamu kaweka hadesi dafanya nungu Yehifanya mamzuwani kwa mwabimba vili Ya abangu kwanyo kufanyo Wawuwa nika mzuwana hadesi ide Ambaya nzali mkula au Wawuwa hazalagi wola Waswa okangu mkula wako kwa shehito Ekangula wako hene kila haya hazalagi wola Mzuwani hadesi ide hadesi ide Mwambio mwana mahamu Tana mwambio mwambangu mzuwani mwambimba vili Mzuwani hadesi ide hadesi ide Mungazijaro kwa uo, anayana mtu na mtu handa suala mosha Mwana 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 mzwani, mwana mbunzu wa mshamba hini Basiwa wakika mwana mparisiwa mwana mwana mkubwa Mwana mwapijima tu, mwana mkudorabi apia Basa mwana mwana mzwani, besha arimwa hata adwofa Kajato sumutea mwana ya fayano uo hini Maraba mzazati ngarengamu Mwana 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 mzwani, ya deside ya deside Na suwa kiyo maramu mwana mzwani ya deside ya deside Wanema sujaya ya kiri, kama wafanya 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 Neka wanzono wadeside sambia lawe, sambajo lawe Neka wabake ngazija wawahitwa Neka wazile nzwani, ya sambajo lawe Atema kuzwani ya waku wanzwani, wawake wanzwani wadeside wajo lawe Salamu nandiyo, kumwole hatu mpamu Kesina mkanya kesina mzwani, kula wana zepe ewa kukoshoni Awa azali ewe ma Mwamepa mimi Ngarenga o Azali ewe Ngarenga Kwa sharanga miza maswani hatu Zenzaya mzo nyingi, ulao kwa duna mzo nyingi, ama kula ya bola zefewa kukoshoni, azali ya tilawe, azali ya tilawe. Chaka tunano kabale, na kumwanae wane nya hee, ya uloa ya hafaa, ya kumwa mchwa madabu. Mkawakami yangu, wawasha uwa wangu. Garangao. Kina eni mani na muslim, na tijimane bani wa wangu, mana utiku mwana, tunano wa mzaya. Mwana tunano wa mzaya. Mabilali marahaba menji, garangao mnumbra jina ulimo, gabo. Mwana marahaba menji. Maraba menji, asanta angarjo utsaha mrutso ikawo haka haparabano haka anzaji tamke Loka ya izora jotsaha wanruwa tiki haruma masala ya isiwa ukaunuti mpango wa ukutuzi Sadu ukari rishilie maraia ze fikra za hao Owa karibu nuwahunde faida ya hezi ya sambi bidi wafanyeje uliho kawati dalilu ya ukasambi Mgujo kaupuliliwa wa mahalani ya jihondawa. Manyasa, salamu alaikum.
Salama, ngara hadisi onda sina da na dovi, engo jumro da huvi, engo anzo njiharu mpango, uliho de madara eli hava? Ah, wadu njaka unja kiselu paradu, zaho unugano mba kiselu paradu. Garijo ure nga mro mrajina, nga mjuri samia waka wala kawritza hanu mwazi mrajina. Ebenge ngarijo para manyasi tso ya kanza mbese ya njie haruma mpango manyasi, ikangu jumro. Nama, salamu alaikum manyasi. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama nguanzo njiyaru mpango ngojo jitekeleza le zina lao. Baishi nga mhujuo, ngio awla, ulihodo. Demaste ya hatu no wakazi wadunga mpango, rishieze fikra za hao, ujitamke, uyelehe mahala ujihonda hao. Na nguanzo njiyaru mpango hatu wa leo, ulihodo ya honu wa nirloni. Wewa. Naam, ngarhadisi ngiyaru mpango wami para nabari abdu mzuwani unu bambala mtanga kwezi. Naam, marahabame njima nyasi nabari nga mhura mbondo londo na mgojojua ujitamka. Mwanama wami zunanza nambi. Naam. Kestiyo ilio vani niti kestiyo ya ukamba ya mgazija na mzuwani na maore na mwali. Lelu suala la taifa, naam. Voilà, une question la toifa de l'Ilio Harmoyens. Non. Et pourtant, avassan kamoui ta kaisi serambane opposition. Mana taï wawawawa l'Ilio Harmoyens certali, no wa sihisi, zi tambou na zi problemo zi l'Ilio Harmoyens. Non. Vavo, ne wan si yendo taïti para harmo problem. Non. Vavo na ekar sara gewasa maranya, jor kensi tse na vali wawawawawa, kensi longwa mbane mjwani dafanya, mbazija dafanya. Mana srongo azala yenda ngazija alwarengona matari nzwani di alwarengona miharuma ngazija taparuja aeropori ya ngazija achipara diwae wekisha wavu tuona waze na makadro pia watu jipara wa aeropori wanda wa mlahi tumemu mwali tumemu wajo nzwani wavu wasi ya kuza nirejitisi wandranguwa wanda wa himu mlahiki na wasikarisi benzare na rahimu mlahiki au karaparo yenda mana ntinirfanyo halini kwa vwe kwa ni rekeri jidise suala ripare solution pina yika jarki ntambane risi rongo amba mzwani na jao wabu wami itisi harumwa yika yu mana halovulio mzwani mwema di halovulio na mgasikia mwema di halovulio na mwali mwema naam kontrari ya wabu halovulio mwali mwapeo di halovulio mwungasikia wapeo di halovulio mzwani wapeo yo ra egali wabu aivo wawonishi haruma ikestu ya hukamba wananya wa politiki wa sambi mana tinika rigi wantu kawasi ima wa paraisi tanafonye ngi wantu wa shua wafanya vani nsina mna ili wa basankam wantu waende haruma zi etapu pia wantu wa mwambia Allahu wantu wafanya manifestation wantu wafanya pia za hufanya karsiparanzia wavyoklazumwa ni normal maya hukale hui huangia mabarua solution wa mtisi wanatinambaya ya klazumwa ni reki yani renrake ntambane resipanya ntini rijori mkumbwe mwananyatu wanwika wamba alio ajwe akipare mordi wasiwasalia reke anliberte yode langu fikira nili rongo mana raitaru hiri haramu anzia diplomatiki zudu wasitwarabuenda na zuta hupara leo karsipara solution raitaru vire harumo kukuru zudi wantu wafanya manifestation wantu waretiwa wafungwa wafanywa zile stimbi pia juska mentina pihalu wazanyi seti wabu mzuwani tisi zudi lilio kafsuku tumtu vuka wa terner mavani chono metra mamudu walo kaja mzuwano namba wakota mfano wakujaja wafanyi konferansi labda wali sikaya mzamudu sikaya abu rikamala Livingstone rende Golden Tajman rizilo wa wantu wazilwa na umetra mamutu wejo ka umoroni ya raka ntilo umoroni ya afanya konferansi teopresi wabu wa na iliberte yae wabu tsari jitide wa mamaru wa mamzwani kabwasi fanyo motivasyo wantu umaru pezo no esika mbakasi fanyo wabu shikiso sigiyo mzwani kasisa sana shikiyo mwali kasisa sana shikiyo ngazicha yudi imana ika wamba wantu wende tawapara harma itapumaru. Marhaba meji manyasi navari kawo jitamka
aruma ze dakika zenu ilionesa le fikra laho likanse namna hiyo ukaya eza ufanywa zifanywa ngebidio waandua kensi hamusnad wakina strategy ya ushinda waandua kombowe sambia ukaya kama ndamano yafanywa ngabo waandua zingawa eka devoir diplomatique inurambao de mishirikiano zifanywa kabati ndongo zendao usoni shaba mwaba haiza baki duka waandua watanganyi haigumwini waandua one strategy nana barnama joka wangu washinde wakombowe rais zaman ahmed ambobo mohamed sambe malajun rao ili aje yakeda ile maranya wangalie eza dunga yao marhaba menji huko mjitamko hao haruma ile swala lihusu rais zaman yakanga na message wa jwanza wa njeze mbari uliho deze habari zenu hauweka rahare ja ukata ye ema wasiliano hatu habari nakota ndongowe naam auyo nyasi nakota antoe ni ve wananyawasalia wabaki kawambado walio terrieri wa mdunga wa azali wa hifanya ya mautiro ya wafanya wanyawe na waesheleye be za mwitiri ya mnyawe zitujua zuwa hitirie na wantu leo ukomori leo isingi haruma history ya ukamba kila mwana mshababi mkomori asi angi haitarehi wabona hikambe suru wantu otaja baki halilo zote ntongo njema babu hawaraka waenre mbiu wamli pere mnyawa ile paru wantu osamihane harumwa inti ntijo yenre sembeli insha Allah maraba menji manyasi nadhari ngarajo ulili ya mrumbaji naya pare harumwa wa mpango wa hatu wa usi kwa leo uliho raisambi ngufanyo tsi uzuizili na majana maili na mengumiranda runandaru ranzi ya jihundao shivayani. Owa karibu mahe wa siyasa ibidi wafanyeje kori uvungu wa ya uruva. Emara ya wakumoro nga mjitamka oji ya harumale suala linu. Ya miwangoi bulu wa harumale dahula Facebook FM nungujo para harumwe 332. Harumanziaza WhatsApp. Swaswan dis, dis. Narajuhu mrenga risheze fikra zaahe. Kabli ya rahawa nruwe japara. Narajuhu nga ya khutba. Rais mzaman Ahmed Amdongo Mohamed Sambia itekeleza hiyo kandani wakati kao hende na ufanya operasyon demokrasi haruma lesi wa Langzuan. Ni wakati le wawo ni mkumbushen. Ni wakati le wawo ni mtadarishen. Wani yangu, duka balewe nchi yatu, baande ilu wa makwaba ikambal. Rdunga wana wanyi na wanyu, rini fasuru wa makaka na yu. Ndunga manawamu na wanyo, rija ane srongo na hawema zaidi zaidi rana kakwangina vio. Ndunga manawamu na wanyo, rija ane sabade ilu ya mabata wanzo, wala wangi weta mpwe. Jenshi ya komorle wetu wa hari. Jenshi ya komorle wengi ya hari. Nyamuni ni wamoja mwano. Mwede mikabale ilu ya mwakwamba, nikabana hiyo kama poro kwa rabahati mwenu. Jeishi ya Kongo leo, isasbuna jome ngonwana jeishi ni mawakwani ya mwilu ya mwane raera raera na kombo wenzuan. Na mkombo leo wenzuan, uka de isana biya kweru wasa kemi sainziini, kabla ya babo vaka, mwelewa na harumami kertas, biu famoja wakweru wakweru wanasuana utende hane baada na kombo wenzuan. Garjore nga manyasi tsoyi kao hapara. Manyasi, assalamu alaikum. Alaikum salam. Nguanzo njiyaru mpango hao? Ewa. Na mgar hadiso da sina dobi, ngo jihono da hobi kwezi? Nusa hadisi na maya haya la renyo. Maya haya la renyo, nam. Ngar hushiri yao? Wami ulame keste la sambi nsurungwa mba wasuanzu wani risi kotizi. No. Mana nika wasiru surungwa mba wangazite wasifanya ubeu. Mm-hmm. Bewa wangazite wasididaili ya entere zao. Mm-hmm. Ikirazuma mba wasi rengi ni mavamana ya tu ya lionzu wani. Ambana memsi wasurungwa mba na prezida wawo di azali. Mm-hmm. Bewa fanya jite ya di ambana wasi wati iti paspor za tu rispare nzu wani. Mm-hmm. Mavamana wanzu wani ya kalazumani waridaili ya wasi wati iti. Mm. Ulana na sambi mm. Wamisi jisa mavwama na wangazja wakavishia zidara wakumzungu hasambi ambana leo wadi havi
La deuxième question, il dit, waliona azali mantino waka wa sijidailia waka wa shilagua waka wa unohaya sepa mana wasi mbenza azali uwa mbenzo azali na warambi amana wasirisi mbenza azali mana ristahezi paspori zifanywe nzwani no. Wasirisi mbenza azali mana ristahezi fanywe loptali sepa mana mtuwa himetoro wari we mwema awemwe mana chini umbenza wu manaji nukusumbenza sambi ule presida wa maswa pia no. Afai wa ngazja afai wa mzwani afai wa mwali no. Leo sambi katotwa amana kasinate na pouvoir isirkali isumuria shuo telefon no. Vike mana wangu pia wa sumuria isu wafanya plezir ugo sambi afungwa vale uwa ipara wa irenga inzia wa hendra mana wangu kawatoka wangu na hikasi devu sambi afungwa sida yote na naamu wangu mwingi mana uoti mavwa mana wa justisi au wa prokreri temportu na ujibu isu alala sambi mana telma loa hodzamuru wangu mwingi maonomewa mana wa zingese za mana uomuenga sambi nekambra runga mana sambi we mwema babato na prizo ile kama masambi we mwii ato wala kama igradi ato kumu si bala sifanya vezi babu waswa mzua ni asimali runga mba shatu shatu sambi we mwii bewe mswani mgazija we mwii bewe mgazija nikarusurunga manambeka ilimbe yoshua ya wangazija wadu wa deside ambana uo venzana waona wawu wasibandelo makarisi venzana narikakitu vandra hilagua za wanyo za hikiri na zatu za iregea nyuma narikafadali rilishe huo wasine wasi marhaba wasuanzuani deriengeshi hao mana wasuanzu ni rimvyo wanu manamje murengi manchini wosambi ala wa Faransa aja kutashke nzoni abaliliwa manchini mavoma na wanzoni wakubali shtile manchini kawakubali mana samia ndafungwe nzoni zo pia mavoma natu shambani nyule ansiye guverner unesidala nguvu zae ile aujourd'hui jali mezo kutolwa watu una wangazi halu watu vishesdara watu una wanzoni halu watu hima sambi me aujourd'hui kasi na pouvoir waswa titi derimbenza u na wae havale wantro mwenga u wasifa na wae alau hunu jerimone wa aya Qur'an ya rungua ambana umuwafa nsirungua dishunu pare sinabata mishana bandata sonye aya ambana nsirungua example sambi wa mwenda Facebook utopara matina ya niya mingi kila mtu atia profili ya hii sambi azali il est là aujourd'hui parce que pour mana moringa photo là a tiar na profil ya atawantu wa boyeu na ma photo za azali ka sia na profil za pourquoi pastoha ni kwamba pastoha c'est normal imbe aishuka nzo na to zero antu endri marhaba ngari umfu wa shizoni la rungwati anwa mana na antu wa prepare magari nse kasta marke poshen hae nisi marke zane koni wa muna ringimba mavoma na yatu ndika wa sishina wa ringa responsable msa umana uka wa shila guwa wa alaikum salamu maraba menjii mwana msu hatu hele fikra wajani luba nungarajotza hamdu mbajina ikawo haka juma upara ili ya njii haruma wa mpango hatu ngarajo ulauza yaka ngarajoshi dari mparise yaka nguanzo ya njii haruma wa mpango hatu ya jitamke uliho de madari luni yobanu kuhusu le suala la rais mzaman Ahmed Abdallah Muhammad Sam. Manyasa, assalamu alaikum. Alaikum salamu. Mwanzo njiharu mpango hatu urilo nguwa nukwezi?
Oui, si Johnson est en bagarre. Yenga habiso da sina dovi ngoji munonda ovi mtukufu. Ngo hadisinda na Abdou Salahuddin amjiombarma omjiwanzi wa Senegal uliho Dakar. Abdou Salahuddin nam garushiria uliho de madar loni huono yewe ngoji tamkoje uliho de mau onwan loni osikwalewo. Bala sijo tsaha kwezi uone semba bya muhtasari yanwani we town yanwani loni yole osiku alewo rais mzaman ahmed amdadha muhammed sambi ngufanyu ntsibu zivizili na majana maili na mengo miranda runa ndaro ranzi ya loshiva yani eba o wakaribu mwahe wa siyasa wa hunda ze faida za kisiasa usoni mwa ahmed amdadha muhammed sambi kejaja o wakati ya ukaya watsanganyihe wale manema gora ili uvukisha sambie mahala ya jimundao habo ya kakabati mavushe ya ukaya sambi ngujopuliliwa harakabalu mbili nesu alarulo nilu ok maraba menji ti rengeleze ya unwani kwa mimeye izo na juhamba usu ye madayo doka na handani siambeo mesaji mbili andandaro ya mwando nge joo ureje ya mamili tano wando wekao wano ramba wa masambisti wanda sambi haku No. Au hazila fikra zahe na ula wema wa hae ikaondo wa alonuo wa mdunga no. Donku ketile yani yoti ya lelo kana onro wa kenti wa hunde solution je pense depuis yesku ya gamatiwa ya gamatiwa andia zito za kisharia ya rengwa ya hamsiwa ya wetina atamba sharia nchuka yonti no. Anila do usiku emi mbiondwa ya lazimu ondwa one ewa sambindamwe utuwa sambindamwe wanzo shariando umi utuwa yewudai yewanzo ya oneti ya hende ha shariando anika ulazimu ya andisi esku ila no. Donku pando hema militant wa sambi je pense vanu ani vanu eni dongo ya jirarmu ule mengu ila le soana damu ya bidi wa renge wa rumie. Non. Donc Sambi c'est pas le seul politique où il caonde à Rengwa en tête aux Akisharia. Il y a eu harmo les mêmes guandu wenji ma politique wenji wa Rengwa wa ye wa no wandwa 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 wa jang wa di manifeste wa on sautu kivu wa hao ata wa mengoni mwa wa ndu et libération za hao. Exemple ya Ousmane Sonko bon lo Sénégal nanto exemple ya Sonko. Donc kwa juhamba wa mruwe kao sambi hawarendema hawarendeze mazindi hawarende wanadamu hawanikatitla wazanguo aniwa mruwe kao ndwa lazimu wake ahaku wawanie sambi kumarani wekao ndwa chihundrao yonde pwe ya mwandu wanduwa kenti wani wanduwa hihanda nisirtu baba nijo mkinishi ya mimi niti mruwa sambi sami mru na mzo ni wane nti hangu hindi hachari ya ni na joji wane nti hangu ni pepe ya haruma ustehi kanuni za mule mengu za kanuni za kibinadamu ni par example la ufahani par example anjia ni wane kana warangu wadai ni umru ya fungwa hanzi ya zito za kishari ya ni wangise ni daisambi ya liberehe ngono na za saa na za saa. Et puis deuxième point n'est pas souligné. Si jo c'est jo fikire ti jo mba hakuwe kinga bomruboko. Konge prochaine régime ani yarenge izo namba wam ya tsone kana membo wa sambi au mitsingo wa sambi almuhimu mitsingo wa sambi sha membo anzoni wane komori ikaru masharinya hama dezenti zinwa jine wanyanya ba mitsono Senegal ba aruma zi election bokozi fanishi ya resama. Wanruwa makisa ali wabalia bulletin wasubsionia wakana wabala bulletin ndo nza ndi wajazeze irni imajeshi wao waheri imajeshi wao mengoni mwao makisali ndia wanome wazio wanruwa wa makisali kwa jafanya ze buraj durni kwa jafanya ze buraj durni kwa jafanya ze buraj durni wala kwa jafanya ze buraj naam dom va wo et puis emana ba hello hindi mengoni ma usiku tika le kodi mana msoma ma university nku ya Senegal ambo Sheikh Anta Diop tahiti roha le kodi nga mwendo zangu alafu baka mru mzee musa fyanyono o komorien sava alafu ni parantorand
afwa anambia kana bantu juu kana mkomori tangaza bari ambaye wao wakomori wakatrawa afanya hizi saibani wao ngao wao faculty droit sanga wewe ni amio no faculty de droit jangu somo sharion dwa shirume dahu somo mmo usambia tsorengwa hansi kwa bure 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 ya kreyelo mahakama tsaru mira hanu lenengu yafungwa dai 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 est ngono kana ngao capable wa shina ndi wa change zendongozi la mimi rangu de skio vraiment sani sonjia mafikira maiso afiba mkweli kwa muri dai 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 ndo mtanza ni wani songo mzee wa Senegal ndiye akamwambia naam mzee wa Senegal ndiye akamwambia wala wala mzee wa Senegal ya kuna biazi habari zani usisabu mwana ha ibanu somo sharia ndi wa shirumye ndao banu ibanu ibanu mjono kana ngo ta Pablo shindo ndi wa change mahakama ya la embu na hurume ba embu ta sambi enom ki a servi la nation kutu ndare ngo hanti wa bahi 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 alafu anambia ile kidan makisali na rema humu hata cheke end iskuya jamba umuli wa proce yonde iskuya ye Senegal ya junjia msajaja amba wula raisi wa daula wikato tushe wa baharije ngono kwa juhamba mungu ya fungwa hata anzia zitoza kishari nuko alafu tukanza ni wanese wakana vanu zokuli naranze azali naranze sambi shanarini wazi ya wakana maunu maudu singari ndoa uri ani ringeze kwa manazino au majwe ani na mwanzo ni rungo ze surtout ni majwe nyama ndami ngono paske panua ngwa wan maudu ngwa juroha banu deja azali no ndoa he watifikiria kana zendungu wa kwanda wa loko wazifanya huko mori no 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 ba kwa cha kwanda zina ule mengu pia ngwa zijua wa example ndayo na hambia hiyo ngono voilà ya saya troisième point ndo isuline lokana henim ruanzo sambi yatilemewe tilemewe paske banu Sergio Jimiwa e kumurindi asharia ani tijuha baruanzo sambi ruatsondaye remano tablu remafundi walimire majeni re wazaze pia ani wa uparihani namna consensus ngo namna mwelewano ndo akens surtout ni ramba dialogue ono ndo hadisi ani wanwatione haya au disipline usema azami kisti ni katsazi jue aski wanani ndongo zifanyisi yao nganzo mahadisi zifanyisi nae zifanyisi ndo sa yo mahadisi pia ndezivira ndo kenti wa negosia wafanya negosiasi ndo jue ze pretensions za azali ani evanoi man eski banu moral ma eski katina uongo wa kishetani banu aski yo jokiri on eskwane simizia ohindi atorenga mungu bahi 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 yatsomrenga eskwane ngufi ezembe ngufikiri ndongo hindi swafi eskwane waye moral maye waye ngebwema ani wandro juwe ze pretensions za he wandro wa shinde warambuwe banu wenge na ndongo hindi ngwa nzondo ngo hindi voilà izo ndizo na jozanza abo keri souligner surtout les négociations en discussion do bokao surtout on ne va les domaines yahangu donc on doza négociation na nyimindu wa négociation médiation yani hawo wendula médiation voilà c'est ça marhaba benji manyasi ho kubali ujibu ya maswala hatu liho de maudhuru lona lonio inu ebange ngarubashila marhaba angalia kanga bombaji na tena vunjia rama mpango na mabianyuka wa mpango hatu ngarijo huzia ranzi davo sane lera za Komor yonge joka sararu lera za hono Faransa ngarijo huzia mpango hatu unu ili ri kaze kifu mpango hatu waho sikwa leo ngarudungi yao ili ulindi ya 332-70-10 mvuna pare harume WhatsApp ujo parisa yelini ya jitamke ngarudungi ya khutba ya rais mzamani Ahmed Dandogo Mohamed Sambi yakoitekeleza hiyo kandani wakati kao wafanyi hainu rambao operasyon demokrasi hiyo nzwani jeshi ya Komor haka urongoza le jeshi leo ini isela kulwa na hutungwa na hangaliwa haivu ilwaba iswenza itulwa hali zaidi zaidi mwono na mdaiwa wapamba demwana aliwa armansi wanzani nansi wananya abazondo nguzi leo makwama kaza poruka wongo juo mazala si juo bena ikawa kaa si juo wami wongo juo hukama nsi yatu
ya hana uzito wa akiba. Ijani yaba ya hana ufukara wa kumbwa mpaka. Ndiwa na ili uhuka hapa kakshuru wana na ufukara huo. Kakshuru wana na sababu zo. Na ikensi ya toke sama ama. Na ikaka sama otulifu. Yudi imana banyanguni yora iso ita ulaini. Swanya jitadi. Nisaidie jeshi ya komo. Yudi imana maona matisa minfamuwa huala. Ambe jeshi ya komo. Ya poroka la misada. Ya zana. Na ustaarabu zaidi zaidi mordo wakati nilu. Ama kwa masaharuma. Mbeni mwita ulaya komo. Yudi hajitadi. Vorza hao. Rikena jeshi. Josa iti yao. Ngamjo upara, rimambia nyo kaharuma ye plus 269-332-70-10 ye mauvyo ya hosi kwa leo, sambingu fanyo nsihu, zivizili na majana maili na mengu mirandaru na naru ranzi ya tulashivani. Owa karibu mwae wa siyasa wa hunre maana ya sambi, ngwamba wa jele sualali, e maranyi wa komu ngamjita mkaoje, eke jaja wakati wanu ikawa hunru ya maana ya wakawatanga njihe wazima ili uvukisha Rais Mzaman Ahmed Abdullah Sambi, ezenzia mbali na mbali na mparea winji mjitamke uliho lele suala lino haruma ye 332-70-10 haruma ye WhatsApp ni amani na utulivu amaza hiparuhana watu watu shimlao waendese mbeli ya akiba watu wasaidie ya maraye leo hini tibete jonadis na wanyo haiwe ilawa kwamba wa wantu walio menze babo walio makwanda wangani zentini na tahakama ayabila huwakia mabaka inisaja tazao fin haruma ibila mwariliwa haruma le suala la sambia ukaya ramba ukanamna jewe wadoka uvukisha Rais Mzaman Ahmed Abdullah Muhammad Sambi nga mwazoni yeshelezize nuktora ulihu chinuswa bahashihu ngareshele yao omtrawo wa Dr. Nofal wakati Sambi ya rengaye yes. Ikawo hakamudiru jimle wa hila pita lilmaruf. Ngareshele yao. Mbesinga mrutuwa ya mzo ya njiye harma mpango ngarajobu shijaranzi. Manyasa salamu alaikum. Mwanzo njiye harma mpango hau kutuhanza njiye namu. Ewa marahaba menji manyasi ngoji uronda hubi ewa parandobi ewa jitamkoje uli honde unwa niruloni uva amide mswali saidi jurnalista kumo magazini kuma yiku inga manjwenku nam nga uji uronda hu juan nam mswali Said Ahmed nam garushili yao amide na tundu rejia mashteku za usana yi madda ya leo nureje ze madda wewe lex president sambingu fanyo leonge fanyao 2263 jours depuis son incarceration ranzia fungwa owa karibu masia sawahahe wa hunde mana ya sambi nga undahu eke jaja owakati ya ukawafanyi komite hau watanganyihe ili uvukisha sambi abu ya kaema vushe ya ukaya puliliwa kayati manyasi mswali Ahmed Ngaruhishiliyo ukaa odi mtuna nungui naam ukaa wami timtu mtunguwa ukaa mami mchanga ya timtu wala mani kama sa na parti yani naam mani kia neutra naam me afoka mchanga ya juu wami mwana wanti naam afanya uka mchanga za juu ya mkumor naam uwe Naam. Abo kama mtangaza jimkomori wa mwana wa. Naam. Donko vai udelia ya kinafsi ya akote. Wana delia mti huyo huyo. Wani hazi. Naam. Naam. Donko wamisina chungu moja muhimu. Naam. Atuvenda si jomonde. Amo idosi ya fata na sambi. Naam. Sambi atumundua ulane mahakama uka. A détourné fond. Non. En 6 jours, ils ont joué le Zahindra. Non. En 6 jours, ils ont joué à Chambou. Mais les hauts magistrats, ils ont joué à Kassima Zouriang. Non. Ils ont joué à des infrastructures, ils ont joué à des domaines. Non. Les hauts magistrats, ils ont joué à des magistrats.
À la place, au Kamba, l'ex-président, mais de la famille à Fongwa, a détourné fond. Mais qu'avant dire, il y a un médecin ça, si une personne limite par Rwanda, à où n'est qu'un Rwanda de Tangia, mais quand tu as une ou à place, ou à un ou à la, ou à un ou à dire, je suis Rwanda. Bon, il m'a dit, moi, pour une question, je dis, à la place, il y a un condamné, mal, il est guère, c'est-à-dire, ils ont en bas au Kaya. Et quand, ouais, au Kutsunji, il y a un procès, Chamba, au Kangwam Tumu. Et quand on joue au Rengaze patrimoine, Zahahe, Zaka, patrimoine de l'État, il y a un poulilier. De n'amener, waouh. Non. Il y a des fikres, waouh. Ah oui. Ok, marhab, Ngawena, non, c'est non, on joue en jazz, non. Oui. Nam, Gamushio. M'sengele, à moi, ma partisan, ah, je suis en train de me soi 10 ans partisan, ou à son vie, ou à Wengina, ou à l'extérieur, ou à ce qu'on m'ose. Voilà Maori, voilà Faranta, voilà moi, c'est un cas de cours. En soigné, parfois, comme Oudan Naira, je vais m'excuser pour avoir ma soi 10 ans parce que, Voici un peu confiance, yao. Voici un truc de la mode, ou un biazo. On va juste mettre un machin babuel, ou un truc de la matouze, ou un ring à tout la paysan. Donc, on a cousu dans le délire, ça. Mais ici, on a un goût de machin babu. Amanika, Anzida yuko nzua ni denam na yuko wajitamka uliho no. De onwa na rilo ni yovano. Marahaba meji ngarejo urdi riparane makatia jao ngarejo utsahamru ikawo haka haparabano mfikiri iliri mishiri ya kabanu haka anzanji harima umpango hatu uliho rimabia ni ukayaribu wa yeli 330-70-10 mdungu jo para ili yajitamke uliho ndele suala lara ismu zamani ngarejo dunga yuhutuba ya itekeleza yuko kandaani wakati kao bafanyi hai operasyon demokrasi na ulinda ya telefoni, yaza telefoni za hanyu na rumambia ni ukangarajuzi ya mpango saane kamil lera za iho Komor unufaransa angajuka sararu kamil za masi ungarajuzi ya mpango hatu hebo ngehe ni uluna ya azma ya upara na pare ilirishi yaza fikra za hae uliho de maudhu rilonio osi kwa leo wakati tuko wajani njinge za maama na walamu utulivu watoparanzia wajorenge zikairizo wajiru michezo tukui wajalia ama waja wasurongo wa marongo walari karumalesu ala lihusuo na ufali na nuwasa ya Mahmud Fakhreddine kawa kawatao na minapuwa na kanzani suli nyeka wanuye mana na baze rongo zinu wake initiative bila shaka na vari haonesa wano kaze mwenye pia ziro milo. Chabanu wanuwa tsidiwaze ukaya Dr. Raufal haka hata waruma insi ya haka. Bahia kamrejeza Komor ya upo rafahami Sidi Ibrahim ikao haka wazir waeza mrezabonzi wakati wa sami. Hata hambeha depute wakati yu haka rume range ya he kulweri ya he pechu. Ya budi mahala na ufali wa hahaya ya kaurejei Komor wayaka yaka na panza jinji yaka ya ruhaho masiwani. Leo na ufali, nge direktor wa sante militer, ewe koshele ya njema warendwa ni mwanyanyu hufahami, ika osha kamusababisha fahami Sidi Ibrahim waziri mzama nwaiza barizabu nzi azifanyi, davuka haka mkaribu ma Ahmed Abdullah Muhammad Sambi. Wajau rahan kabati uthibitifu shaza nguzozu hamba, ya bonge miliyo itunde. Fakhreddine Mahmud Mdadabi yaka hurejezo masiwaniyo para Muhammad Dawud Kiki, abu yaka hakam karibu,
neyezi ya sambi. Yode mana ikao leo ngaliparao uamrikao wa hurwe mavuna hawa wa nyese wanevua, yani wa hurwe marunda ya yezi ya sambi. Ya ijao wakati wa ujitsanganya haukaya ezavira zomu somo rimambia nivano kana ufali minga mesheleyondo ya hadisi yunga mesheleyondo na ufali leo ulo direktoro ya santa militer akana panza zinji ranzi sambi ya kayarengezi akaharu hakumoro bahumre jihahe unegosielwa negosierwa fahamidi ya kumrejeza hata hambeha depute he kulera he range ya peki zabarile o wangu wao pia watu ujwa utanganyiha waishele ya rais mzamani warumia ze strategika wao uzirumia ili wavukisha ukaya yezi mavushe ya hatu ngarambia ukaya kabati toma ya ukaya rais sambi ya kuliliwa haraka mara ya kumoro ngaramlinda woni harumu mpango mtekeleze ze fikra za hanyu heni mfumbili ngaljodore jivano rekana maudhu ili hadisi dasini wa Komoro enamna wafikiri yo haruma ema suala ya hensi ya hao rimambia ni lesuala riloni loleo dhubaka ni lesuala la rais mzaman Ahmed Abdogo Muhammad Sambi yafanyao si huziwi ziri na majana maili na mengo mirandaru na ndaru ranzi ya tuwa shivayani e wakaribu marais Sambi wakisiasa wa hunde mavuna ikawuri wasomo vanu karna urudiri wa rejeze riwandi somado ni riwasomo eba kejaja o wakati ya ukawa sanganyihe wakeigumu nyi ili uvukisha sambi o mahalani yaliyo wa Komoro nganyina ya ruhusa ya ujitamka harumwe madainu narubishilia hutuba ya rais mzamani kao haka uhutubili ya majeshi wakati ya karaisi wa daula leo nge mrubahi nguji mruma gubani inu namna ya uwenesa ukaya alalhakika heni shahaja ngashila wao na kukali kali litso hutua nini leo leo mlona zethoma na zinu bila shaka ngabo siku mjozi kulilia na nina mwesheleka mwezi kulilia nyeshi haamani na furaha samtiki haruma doleo na matwanzi ukakutusu buti warongozera ya Mkomoro eke jaja o wakati ya ukawanduwa samilihane eke jaja o wakati ya ukaya wanduwa jihunda uharumaze perizumbali nambali ya ukaya watolwa ranzi Dr. Ashmet Ngazija Dr. Salami, Ahmed Abdogo Muhammad Sambi, ema prizonye wa jihunda ukoki, bajo, mwali, garjo ishilia ya duskur, ya rais mzamani, na ulidia ze telefoni za hanyu ili mjitamke haruma. Lesu alami. Kwa na mahatimye ilo mwakwamba ya hulisiza. Ni kwa mwaza mwuzi na baza ustajabu. Wasikawa yinu mwanza mwe ya ukamba watawa mchina anwa fitna wanyu wana ajeshi ya kuko. Na amini juwa bazo mchambo. Be, kuilaba mna hamidzi uwe mwema na mwana gamde na rukona nsija. Kwa wantu wa siyasa wanyu mwende wawo. Watawa yikamba wanyu rumyen, warumyen antina la ajeshi. Watawa yikamba alime mwanyu kwa wantu wa kanyo wakazina wawo. Wanzoa kukali ya wanazawa ina mwakwa maduwa za hao. Sunungwa kwa manadamu weyukaba na hanizwe yofete babo tishanjo ni mnani teni. Amunta adalishan. Amumambiano ukama. Baada mwangi ya tarikhi nshaha afunjeu. Waslawe baadhi ya nyumu. Wajakimbisa ijeishi ya Kongo limgoza mfonsote na mode wakato vila. Na mzobe jeshi ya Komoro leo na ikaikana wakati pao ya wangu wa kono wa jeshi yone ye lale leo jeshi ya Komoro isisi tukuziwa kama raya wa sijo yifeite yao kai jitadila wale rai fanya raha kwa winti idan zibenza nwambie ngalide ngao manyasi choi kawo mbasingu wa mzoya njie haruma mpango manyasa assalamu alaikum Mwanzo njiyaru mpango wa hatu wa hosi kwa lewa unukwezi. Na ya mungari jo uhudika ili ujitamke ngojori samihi mbavi, ngojori samihi nam. Manyasa, salamu alaikum, ngari adoso da sinadu vikozi. Wadisiwe na sagafu unu Marseille. Nam, sagafu ngari ushiria uli hwande mauzo rilo niyo hosi kwa lewa unu. Maraba menji mwanama jurnalisti, doso kaya angar shukuri yao buwenda ta wa reshelea si masambisti wa shukua leo
wajana mpango hamanda unu hutu kufuwa hao na rubeshala wa maraba menji. Naam. Kezo mimi na juanza nambi haruma efikira ya hile swala nino. Yesu didiri nje haruma suje zinji ile umzuani ile umaore ile umgazijane umumali. Naam. Rukaya riele ukaya unu rohombi ile urumilo wano. Ni asumana zali ne familia hahe wadulumu wakumori wadulumu familia sambi. Non. Donc, ils ont aussi sera du parasite masambisti. Non. Vous aussi, ça, ce manne, zali, les familles, hahe, haïna masula, haïa, onao, et kange, jumkini, shiha, rifanye, échange, déchè, na misaga, fuzirongo, rechange, nrengwane, nenena, fungwa, plasia, sambi, sambi, ya libere, wambavia, vumwe, roho, déchè, ngutolo, alti, ya tehatu, akomori, ya une mahuta, jio, radio, ya saha, si masambisti harumwa katirlo nuo, habo ya karigisa toa maya, ya wanuwareba zema ni sambi, awanuwanikwa utukufu, awanika wangwa jihonti oka ya nguwa unosikitifu ya heenti, hena mna idhulumishi yao, nena mna yenda o, cheka upande wasuma na zalia jita mkewe wae mwingi, vatina eshanji, ani ya vunga rele wawe fasiria eshanji, lukabo ya renga sambi, otaji, na keradi rikubalianea jita mkeyene famia hae wande mru wa monoma sila hakomori ya hwendendea badilie na sambi sambi ya juya liberee mwanama alimkubwa chekade bala bala nebede bede yao wakomori riele waka mkomori karelwa zema arumezi si wahoji mlifu ya we aula ya hee solisio haba sami minionao misagafu shua njitole yenga mipre ya nrenge ya nibadini na sambi ya mnibere au ya ngane mrajina ya johone masulaha iyo defikira hangu mwanama alimkuba maraba menji maraba menji manyasi sagafu kajaka kajaka ubabata aonesa ukaya yeye ye sambist na yeye nge tayari ya uechangewa yende ya yafungwa no sambi ya puliliwa wako moro ngarishili yao ze nambari za hanyu mpare hawe nji mjitamu kiharuma wa mpango wa hatu unu nga mwono fundi wangu Muhammad al-Kabir ngulungu mpango unu ye mtangazaji shabi ilasha karaheja kamtangazaji ya raia ujojwa upara ya tekeleze ya fikra ya hae ulihu ni mada rilo niyo vano ngarijo ulunga ya khutba rais sambi ikawo haitekeleza rais mzamani wa heda wala ya komoro ya kaurongoza ale jeshi ya hukandani wakati ikawo wafanyi haye operasyon demokrasi ranzi luharuma lesi wa lanzuani narishilie rais sambi e message nani hutuba ya kau hutubilia le jeshi la taifa leo mara nyingine msiri wa wanyuka mfanye hazi yangu ina mna ya lazimu mwafami nchini mwafami amani na utuli kwa nchini mwafami na maraya mwafami ni mali ya maraya ni hafadhi wangu, ni hafadhi madhamana wa itaula, ni hafadhi sirkali, ni hafadhi ya mabaraza amali na mali ya itaula ini ilipare kena daula ito stahiwa na daula stahiwa katika wa ya hano dusto wala dusto kentosho na wakatika wa dusto ishtikuziwa wakatika wa istahiwa wakatika wa kanunu zanti sitahiwa ila mwana nyangu sijaba leo je mwambie amwando ya mahwamana walio wana shama we etamajor ata uwasili ya majeshi wansi pia je mwambie leo kama na mbu ya matso mbu ya makio beba wafoto vende kama waregeze nchini harma fitna na woka wazi ya wasizi rumuwa wafoto vende kama wajuzi khairi na baraka bale wafiga wakwamba tovenza wadumite khairi na baraka na mengo nwazo ez khairi na baraka za lazimu zieleye tazwasulie jesh na wana we jesh lewe msiatu mara yangina ina haja na wanyo mufanyi za lazimu teikamba kula ilo na fikira mwuku arie jesh na maraya wante pia wavenze jesh na mfanya zauka na mzanzewa na uwala wa intin biu wakati na uwawo na mfanya zauka na muriwa na uwapeo na uwantu wa fitna wa intin leo in wafi ina mapama
Lomambia yu karibaki na dakika kumena neba na ubaya ompango hatu wahusi kwa leo yabange na mpare harumaye 332-70-10 uliho de onwan raikazabo leo ili rihadisiyo wazima dasina ya maraya wa Komoro uliho ngetimizio nsi huzi huzili na majana maili na mengomiranda runandaru ranzi raisi uzaman Ahmed Abdullah Muhammad Sambi yalo shivani owa karibu mahe wa siyasa owa hundaye ima ana yahe yezi iba kidaji wakati ya ukawavukishe Sambi ima hala ya jihunda o abu ya kakabasi mavushe ya ukaya Sambi ujo puliliwa haraka narishilia kutuba na siuligi ya ze simu zahanyu ili mjitamke arumale davu la Facebook FM nana ya la Baraka FM uja ezimba waza matangazo wakuri lunga ra sanga ni havadzima nani radio ya Majapari mbe yuishidao iti ya na hamu leo kama waseta taroa osi msirambi wa batojwa kwa wala jeshi wala jandarmeri wala iso kuyentoko kwa ato renda tana tongu na amini juwa baso nchamo bini tamo wamana jeshi wa rengez wamana zao wanyese ya na wagago wakanyi hazi na imakaba yenti ya tu wakanongo kwa kukumula wakanongo kwa karoane hazi kanuni za ikomori ino wakwama ibeule ya tulitarwa iso kana hamu na huzuni baada na kanya msafara mungane na tana para leo ika major regezewa harmazida wami tito kanyara wala tito sami tito kama jago kana leuvi ato eno ika masera enafanyi siyasa neiju mwiju wama hanyo haramu wanyo ukaba mfanyi siyasa yu haramu amana jeshi na mnishe siyasa wenye waifanyi wa shindane na mu shindane na kondukia wote ni ya hukumu bewa ni hukama rikiamba wa mana jaish aina wana mabumiliyamu wa siyasa nisikiri kama zoti kwenwezo rongolo au mama mama na jaish au ta wana jaish wa hadiswa na antu wa siyasa wa asarpie nisikiri kama yu khatwar tiha yutu yu khatwar yenzi tijaba nimi na bihisheni ni mwambi ya nabai jeshi ya Komori yu jeshi moja kabasi jeshi ya mtu kabasi jeshi ya siwa kabasi jeshi ya gavu kabasi jeshi ya muji jeshi ya Komori yu jeshi mwazi pia wani wana jeshi wana Komori anjina la ujina damwanya nanjina la usilamu nanjina la ukomori tijanje mwambi ya nukama na muke ba watuani na muke wani ino mwakama musaidi ya intiini hai hazianyo na ikaba antu wakanya umbuwa uwa wata wakanya umbuwa kuna wamrien na mkanya za ukama wamrien wakati ya uwa uwa mnaumbia mkanya njema za ukama mujibende sembeli za maraya wa Komoro sifanya jitadi nyengi aibu ni juogu kama jeshi ya fika finya na anyu muono zuzibiwa makwama leone mliona zwa makamaka na soko jana wala karazia na mkini shiha aleti mbali watoparu wana zongo zibiwa makwama zitoja saidiye wana wa jeshi ya Komoro ata walawe halmo finya wangie wani ilo makwama diaka lazimu wake nyanguhali mengo mustaarabu na zana bakishiwa na dakika 10 basi na ubaya wa mpango wa hatu mwambia nika ya onwa na ulonio rais mzaman Sambi mfanyo si huzivizili na majana maili na mengo miranda runa ngaro eke jaja o wakati o wakaribu masia sawa Sambi o wahundra emana ya hezi ya Sambi ya ukaya wajuseleji ili vuyeshelea rais mzaman wa mhubiri ema hala yaliyo uliho demavu shirulona yoka vasi tama ya karibu ya ukaya Sambi ngujo puliliwa haharaka ngamjo upara haruma ye 332-70-10 haruma umva wa WhatsApp ili mji ya rishie za fikra za hanyu na wakumor nganyinai ruhusa
Ntekeleze izomfikirio uliho de maudhun ya hatu rilonio osiku wa leonu na mabanika heni mfumbili na tudoka haruma maudhun ni rajina ili uhadisi enamna yensi ya hatu yendesi wao hawe masuala pamro kikao ngare mao yensi ya hatu. Kuhina wasu wanadamu inavenda jenipta adamisheni na mabia na banamfahamu wafi ilo wakwama waelewa ama hazawa lazimu wakelei duniani bando uhuka hamaez kwa ashuru stahamil uhuka wafanyazi ya jina na ikati siyasa kwa ashuru stahamil uhuka mwenzi waez waelewa maitahari yawe lazimu wakema waziri lazimu wakema raisi na msikini enzi mwibete sibe leo vandrena taraparavani rafanya ijitiani raswanya ataracha ya khairi za kamal za uswilia chini ya lazimi nchi yati ya jaba istulu haramu wa fitna wanyo wananya wanyo wa moja na mke wanzani rafke wafi ilo mababa anu anu wa fulana au anu wa fulana au anu wa siwa au anu wa bavu au anu wa muji zuha lapi alwaswa kumonde yanyo jama yanyo ini jama khasa wanyo ekolo ndertebrali ya idawla na sori sila kumwe kwa mwaproje na sori kwa mwanto mjaka lazimulisi imidi enchiju abale wale metapara akataba wakumoro wa staff wa proje wa staff wa development wakati mwante uo unye siyasa ni waje ilo mwakwama watarekeze fani ilo mwakwama liviri ni ilo abayini idawla ilio na dusku ilio na kanun ilio na sharia na wakumuru wakatika uwaswaha hama wazongo za siyasa wele hama wakote wasena na wakote wasimote ilazmika mawafu wa kuingesi kanoni iso onto wazistai ana kulihal morhamu ya hada yake nsi wa mukana iza vanhasa tan wakatika wa muhima lewe yin tija jodim na hali zentongozo ama wanyo ya lazimu mafafi nsi wanyo ni mluyo mabwamana wasronti pia na ikadu wa mraisi ataurahi ilo mwakwamba ada gunahe amana menzanyo unye ni mwansahu ya ziyo unye hukama mbari isheo na utukufu abade hasbabu ya minti na ikeno men bina mjwama hasbabu ya minti ujuhreke wakati ikawo minti kesaru maaman wala kesaru utulivu Ziyo kejwe na mbele. Na wamini juwa baba wazi. Wani wa baba wa tume za njini siki hama kama wala utulivu ile pale sele mbele. Wani wati ilu wa mawa wana mafaitazana manuga wawu ya para akatika wata haraki. Ita msijale ojo mwambien. Ama na mkena miono mewu. Bundu kizanyo akatika ama ilasimu stoi mafulera na stoi mafulera. Wakatoka hapa mjanye sama wanyo wa kama anu uja. Musini sijiwe tamaria. Bindu kwa huu. Basi jemtu wa mchigia ni fitna. Basi jemtu wa taba tamu tampuweni. Basi jemtu wa jama mjani za jina wa tida ishari ya wala tida itaula. Dunia na mfusika makalaso wa mfasika hiyo. Zikanun na zishari ya. Wakao. Na disiplini mawata ijaishi. Risiwenda ntongozo lwa rizone. Risiwenda ruwana ustawala wanyo. Risiwenda ruwana uwema wanyo. Risiwenda ruwana hanyimiani. Lewini intiani mara ingine simtahan. Mwanyeso mfibaba wanyo. Mwanyeso ushujaa wanyo. Mwanyeso... Ribakishiwa na dakika nsanu basi na siuba ya mpango wa hatu wa usikwa leo. Na mpare 332 70 ili unji ya harima umpango wa hatu wa husi kwa leonu. Mwakwane wanyo. Na amini shuwa mba mnao maana hura nyesao wa nyesao na wakomo. Ana kulhal. Kaka na mbudomu kama nije leo gani rolan. Rikiliane. Mwami mbana mwanadamu. Wakati aina anajiwa weyo na ana. Tegurkan neiram yefadashke saina dhikra tanfaul mwakilin. Kaka na mbudomu kama jomwambien. Mwanamke wafi yule mwakwama musistahiana mustahi tozi yule mwakwama adesle wa ula mwakwama nani na kutumeina wa mwakwama nani watu listahi osi yule mwakwama na yao
kula mtu afanye hazai na mneiro mapanda dialazimu wala basi la ufitna mwenze ya jangia nda ni maijeshi maana hiyo ya hija nsiju ambayo hiyo tojweke na ajal hijo ilegeze nyuma inchi zaidi zaidi la anabani hata jorkete na marnama kumi shirin kifzungu wao lele tarparete na waminifu wa dunia uramin tarjur paruaka tama dunia isi jorba waminifu wa waminifu leo na waleo na zopia satove za zajarongolo amba beijeshi ya komori lewaja na uluo jeshi ya komori leo ya mtukufu inasheo jeshi ya komori leo isurungo na hawema taanda ya kwa nyantongeste hiki kama itare sheosho itulisa sene irise wakati ito kwa mbaja mtongo yungu lena anayitish lofa nyantongo zile wakomba kazi sinzuzo na mustahi mazama na yanyo na wani mazama na la mustahiana mudunga mani hakwe mwambiane hakwe kwe mujwe na tela hukama bavomyo mazama na wajeshi wami rais wa daula wamle uzama na muu wajeshi ilazimu nistahiwa ilazimu nikidwameli na zonto zorongo zipu ya wa morhali ya kenzi mana wami nsijuwa zongo zile wa makwama wali kamsizijuwa nisona kwani hile wakama kamsona nisikia zongo zile wa makwama la danyo kamsizikia idan ilazimu munistahi mundwinge na zonto zorongo muzwinge hawema hahami na bazuri zibu na khairi zibu na baraka wala kulhal mana umu mbezani umu mbezelia na khairi mana msi mtashiria na khairi na hivyo ni juwa mawanya mtojuwa mtesata kuhuminga khairi nyingarwa nchini inajana kumambia amaleo mana angina mustaha mulisidze uwa tawangamize nchi mbeo wakati le uwo mustaha mushivizi ya maraya mana angina ahuwanya sahukaba musaidie nchi nanyu mustaha yerebe wananyamajeshi komori chiyo ya umelhanyu zikhairi na zibaraka tizo za umelhatu demora lo mjuwao wa wakati ilo wa kwamba nama wa antwa benzo waibuze jeke musliba zikubali mtongoyu zijaka makhairi dejoma nisao isijia kama ufukara na usikini wajana na ikawu nani saantu utajiri na osu yoma nisa wangu na nabunga bani na mnaiva kwa kwamba leya lazima ruwune nchini risaidie risaidie maraya walao hama utito mwaba ni msona usikia na mna dunia ya nisa urami na hulbenza sani mwaba msona na mnaiva kwa kwamba wansu wala wama nama wangalizi watukufu wahe Facebook FM na Naila Baraka FM uja zimbawa za matangazo wa kujiunga na Ranzide Radio ya Majapari narujuenda na ukazaki fusaribaya ya umva waheze telefoni ya wava hakawa simrujojua ya pare harumaze telefoni na uomba Mungu host tukufu wa hosi kwa leo rumbe Mungu uwanduwa junda wa umuziva ya nimbali nambali nguya wave wa unafasia wa ureje izefamiza hao haharaka minhum dawanika wafungwa he siasa ranzi do waluharumaze prison za koki ikaongo wenji kabisa nana ya governor mzamani wahenzuani bwana Dr. Abdusalami Abdu huja Dr. Ashmet ikaongo jihundo po prison ya Moroni Fatima mzee Said Said ikaongo kwa tujue mahala yaliyo nguya jaliye mavamana watilo ashki ya uyele wa ukaya ija wakati ya ukawandu wa samilihane, urenda na ikazienshi. Nguya jaliye, rais mzaman Ahmed Abdullah Muhammad Sambi, ya mahala ya jihundao, ya puliliwa haharaka. Nguya jaliye, ikezi nurahambabanu, wa wakakaribu nae waishia, watukandae waelewe, ukaya urenda na ikazienshi. Nguya tukuze nsia hatu, nguya rinike wema, nguya jaliye ensia hatu ikeudo haruma lebara la Afrika jaleo jansi hama de Ethiopia
au leo walona mazirika ya mvio. Ebo nge lovumba mgu. Rijero nane ya makati ya jao. Na utahasamaha ikanga mkalima. Lalawa haku hoti uwenza hatu. Shana rambe uwo shaitwani. Mgu ya jaliye heni mrika unge na harumatabu. Mgu ya mtoleye etabu ya loniyo. Mgu ya jaliye ya hifadhu. Wa mrika o. Wajuhanza ya kumori ipuwe. Ngayo yende usoni. Mgu ya tukuze ya diaspora ya kumori ya baraka ikao. Ngejihunda uharumaze ntana nsambali nambali ikao. Kejadi waza enti. Wejuha botasi shawu hoshele enti ya hao. Mgu ya tie ilham. Ya tie mahabba na ushauku. Wangru kaole uwarenge nsi ya hatu. Waelewe kaija wakati. Ya ukaya ketsubidi wangru wakae tondole. Mgu ya zidishe uwadzima wahe nsi ya Komoro. Shamru ya tambe mzuwani. Wala muumali. Wala maore. Wala mgazija. Shariki haruma. Jizima. La huomba mgu. Eka mgu avenze. Insha Allah. Mgu ya rinikeze kheri. Mungu ya rejezeheni mrikau hata wa haruma nsi ya liyo haruma zifungo. Wansi pia. Kamati janibu mungu ya wajrejeze haruma nsi. Evangeze jamaa pia salamu wa matafiki la billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ze jamaa pia salamu ahasantum wa ila lika. Shukran. Marhaba.